فبأي آلاء ربكما تكذبان. Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Moja kati ya desturi za jamii ya Wasomali ni kumwelimisha mtoto dini kabla ya hata kujiunga na chekechea, wakiamini kwamba hili humjenga kiimani, kimaadili na kiadabu. Leo imekuwa ni siku ya mcheza kwa hutuzwa kwa wanafunzi nane wa Markaz Umar bin Khattab, Changamwe, kaunti ya Mombasa, baada ya kupokea shahada zao na zawadi kochokocho kutoka kwa wazazi, walimu na hata wageni waliohudhuria hafla hiyo inayoandaliwa kila mwaka katika eneo la Chani, eneo bunge la Changamwe. Sasa pia nawahusia wafundishe watoto wao kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kesho akhira watafuzu na hapa duniani watakuwa na tabia njema. Crime. Wanafunzi hao nane: Mahamud Abdiweli, Siham Mohamed, Nasra Abdi, Ayub Abdir, Ahmed Abdikadir, Yusuf Abdi, pamoja na ndugu watatu Halima Yusuf, Mohamed Yusuf na Asia Yusuf, waliohitimu kumaliza kuisoma Qurani tukufu baada ya kuisoma kwa kipindi cha miaka minne. Kulingana na ustadhi wao Hamdi Haj, amesema kwamba elimu ya dini ndiyo chanzo kikuu cha imani ambayo mwishowe huleta amani, huku akitarajia wanane hao kuwa watakuwa viongozi bora katika siku za mbeleni na kutojihusisha katika masuala yasiyostahiki. Twashukuru sisi leo tumeweza kutoa wanafunzi wanane ambao kwamba wanne ni wa kike na wanne ni wa kiume. Na watoto kama hawa tumeweza kuadhibiti na kuweka pamoja kwa malengo ya manufaa ya mbele ya jamii. Kwa sababu siku zote kuwafundisha kuhusu elimu ya dini ni kuwapatia imani. Na siku zote penye imani ndio panapatikana amani. Na amani haiwezi patikana na imani hivi vile haviwezi patikana bila elimu. Tutarajia katika siku zao za usoni wataweza kuwa viongozi ambao kwamba ni bora zaidi kwa na kutokosa kujiingiza katika sehemu ambazo kwamba zisizostahiki kuingiwa watoto kama hao. Na watoto hawa wamesoma kwa muda wa miaka minne. Mohamed Yusuf Abdi, mmoja wa wanafunzi waliohitimu, amewaelezea vijana wenzake watie bidii katika masomo ya dini. Sibu sikuwa na spidi nyingi, lakini sasa nimeshika vizuri, sio kama zamani. Na naelezea vijana wenzangu pia watie bidii masomoni, wasiache madrasa bure bure, na watie bidii katika Quran, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatma Mohamed, mzazi wa watoto watatu miongoni mwao, alikuwa na furaha isiyo kifani. Amewapongeza wanawe kwa kujitahidi na kutia bidii na kumshukuru Maulana na mwalimu huyo, huku Farhia Adan akipendekeza mwanawe awe ustadhat. Nawashukuru watoto wangu, wamefanya bidii, wamesoma Qur'ani. Namshukuru sana na Mungu wamhifadhi watoto wangu. Nashukuru sana vile ile bidii yao wamesoma, na mimi kama mzazi nimewasaidia. Hili ndo nataka ajue dini zaidi, akuwe istata, ndo namwombea Mwenyezi Mungu na mwalimu pia, Mungu ambariki. Nasra Abdi amesema masomo ya Qur'ane yamemfunza adabu njema. Amempatia nikuwe na adabu, nikuwe msichana mwenye adabu, nikuwe na saina za kuhifadhi, alhamdulillah saina endelea mara ya pili, na naweza kuwajulisha wenzangu kwa mnasoma mwache kulalalala. Caroline Odwora, mtetezi wa haki za watoto Changamwe, amepongeza Ustadh Hamdi kwa kuifanya kazi yake kuwa rahisi kwa kuwafundisha watoto hao na kuwaepusha na kujiunga na makundi yasiyofaa. Huyu mwalimu Faisal Haji amenisaidia sana kwa kazi yangu kunipunguzia vijana kule mtaani. Kwa sababu vijana wengi wakija hapo madrasa, ile ni opportunity nzuri ambayo inawafanya wale vijana wajue msingi ya dini ni nini, wajue misingi ya familia, na pia huku nje hawezi kujiunga na vikundi. Maanake ile chama ambayo atakana kujiunga na vikundi huwa wako pale madrasa wanafundishwa. Wakitoka madrasa wanaenda nyumbani, kwa hivyo hawana time ya kumingle na wale wakora wa mtaani. Kitu cha pili ambao mwalimu Faisal Haji amenisaidia sana, kuna wale watoto ambao kwa community ambao wasikii ambao ni wa dini ya Kiislamu. Tume coordinate na yeye sana, anachukulia watoto wetu bure. Namwambia mtoto asikii na pengine mzazi wake hana uwezo wa fedha, anachukua ule mtoto anamfundisha pale
kwa kiwango cha bure bila kumlipisha chochote. Pia katika hii madrasa nimeona watoto wengi wamejua values ni nini na wamejua kuinteract interreligious. Hakuna tubaguzi useme huu ni dini ya Kiislamu na huu ni dini ya Kikristo. Wameza kumingle pamoja na kuweza kucheza pamoja ili kuweka jamii yetu kwa amani. Changamoto kuu inayokumba masuala ya dini kulingana na haja ya wazazi kutothamini elimu ya dini. Changamoto kubwa ambazo kwamba tulizonazo ni kwamba wazazi hawaoni umuhimu na mambo ya religion, ya religious hasa. Endapo taifa litataka kuzalisha kizazi chema chenye maadili, basi ni wakati sasa wa kuwekeza katika masomo ya dini. Nikiripotia kutoka eneo la Chaani, eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, jina langu ni Edwin Mwandau.